Roma Mkatoliki ametoa ufafanuzi kuhusiana na baadhi ya matatizo ambayo Tanzania huaga inayashuhudia na kutoa sababu za kwa nini huaga hawatoi ama serikali huwa haitoi suluhisho la kudumu kwenye matatizo kama vile ukosefu wa ajira ama masuala ya ukosefu wa maji, umeme na vitu kama hivyo. Hapa ni miundombinu ya serikali ama miundombinu ya nchi kiujumla. Sasa alikuwa ameandika ujumbe kupitia mitandao yake na kusema hivi: binafsi naamini serikali nyingi za Afrika hususan Tanzania yetu, viongozi bado wanafanya siasa za kizamani na za kishamba sana. Akaendelea kusema kwamba zipo changamoto na mahitaji basic kabisa ambayo yanaweza kuwa sorted ama fixed ama solved, lakini kwa makusudi hawafanyi hivyo, na vichache wanavyofanya hawafanyi kwa ubora ili tatizo lisiishe na litumie kama mtaji wa kuomba kura wakati ujao. Hawafix miundombinu kwa future generations, wana fix temporary kwa miaka 5 ya utawala wao. Kero za maji, umeme, barabara, afya, elimu ni vitu tulitakiwa kuwa tumeshavuka huko. Wanazilea hizi kero makusudi ili waendelee kuzitumia kama ajenda ya kuwalaghai wananchi kwa kuwapa matumaini wawape nafasi tena ili wamalizie au wazitatue. Sasa hizi ama huu ndio ujumbe ambao alikuwa ameweka Rhymes of Magic Attraction Roma Mkatoliki kupitia mitandao yake, na akawa anasema kwamba matatizo mengi ambayo nchi nyingi za Afrika, lakini hapa amepigia mfano sana Tanzania na kusema kwamba matatizo mengi ambayo mataifa haya huaga yanapitia ni matatizo ambayo yanaweza kuwa kumalizika ama yanaweza kuwa fixed kwa mara moja na yadumu kwa muda mrefu. Akapigia mfano swala zima kama la elimu na masuala ya barabara na vitu kama hivyo. Sasa sema kwamba kila utawala unapoingia kwenye madaraka wanafanya kazi ambayo inaendana na muda ambao watakuwepo madarakani. Kwa mfano kama ni Rais Samia Suluhu Hassan, napigia mfano ameingia madarakani, anajua kabisa kwamba miaka 5 miaka 10 ijayo mimi nitahitaji kuwepo kwenye madaraka, lakini sasa miaka 5 hii ya kwanza inabidi kwanza niwatengenezee barabara ambazo hazitadumu hata miaka 10, zitadumu kwa muda mchache sana, dakika yani takriban kama miaka 5. Lakini baada ya hapo nitafanya nini? Nitakuja tena ni kwa ajili ya kuweza tena kuomba kura ili niwaambie kwamba nilianza mradi fulani na sijaumaliza, naomba ene kura miaka mingine 5 nikamalize mradi huu ama nikautengeneze mradi fulani. Sasa naamini kwamba kama wakisolve matatizo haya mara moja, eti barabara zikaundwa kwa ambazo zitakaa kama takriban miaka 50-60, wakaweka tatizo la maji likaisha kabisa na tatizo la umeme kila kijiji kapata umeme, basi wanaamini kwamba watakosa ajenda ya kuomba kura tena kwenye muhula wa utakaofuata. Sasa naamini kwamba hiki ni kitu ama ni vitu ambavyo serikali nyingi huwa zinafanya kimakusudi ili kuweza kuwarubuni na kuwalaghai wananchi tena ili waweze kupata kura. Sasa naamini kwamba matatizo mengi ya vitu kama ametaja vitu kama elimu, anasema kwamba tukizungumzia swala kama afya, elimu, umeme, maji, barabara ni vitu ambavyo Tanzania kwa mfano inafaa kuwa ilishavuka huko. Hawafai kuwa nazungumzia ukosefu wa elimu kwenye nchi, hawafai kuwa nazungumzia ukosefu wa umeme kwenye taifa lao, hawafai kuzungukua nazungumzia kero za maji kwenye nchi na vitu kama hivyo, sababu wanasema kwamba walikuwepo na uwezo wa kuweza kufix haya mambo kitambo sana, lakini wanafanya hivi makusudi ili kuendelea kuwarubuni wananchi. Sijui kama unakubaliana na hizi kauli za Roma, nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.